wamezania kwamba watu wengi sana wamezania kwamba ufugo mashamba pia watoto vyote ni mali zao. Ufugo mashamba pia watoto vyote ni mali zao. Wamesahau ya kwamba hizo ni baraka zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Wamesahau ya kwamba hizo ni baraka zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Je, ni nani aliyezaliwa na kitu? Tunaposhukuru Mungu abariki mama.